Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili usilikuwa. Beki mkongwe ndani ya klabu ya Simba Erasto Nyoni amesema kuwa kwa sasa Simba inapitia kipindi kigumu kutokana na kumkosa na wazao John Boko kwenye majukumu ya kazi. Boko anapambana kurejea katika ubora wake kutokana kuwa na majeraha ya goti aliyopata katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Nahodha John Boko ameikosa michezo miwili ya ushindani ambapo ni dhidi ya JKT Tanzania na Mkibwa Sugar. Akizungumza na waandishi wa habari, Nyoni amesema kuwa kukosekana kwa nahodha huyo kunapunguza ule utamu kamili wa Simba kutokana na uwezo wa uongozi alionao Boko. Tunajua kwamba Simba ina wachezaji wengi ila kila mmoja ana umuhimu wake. Kukosekana kwa Boko kuna kitu kinakosekana pia ndani ya timu, ukizingatia yeye ni nahodha mkuu. Kwa sasa tunamwombea apone arejee kwenye ubora wake, alisema beki huyo. Wakati kocha wa viungo wa Simba Adel Zlane amesema kuwa mashabiki wasio na mashaka, Boko atarejea kwenye ligi baada ya muda si mrefu kuanzia sasa.